marhumu wetu. Ukiwakumbuka marhumu wetu. Ukiwakumbuka marhumu wetu. Ya Rabbi warehemu. Waingize peponi. Fahari kwa uwepo wao na wakasahau kuwa ipo siku hawatakuwepo, lakini leo hii hatupo nao. Basi tambua mwanadamu, wewe si chochote wala si lolote, ila ni marehemu mtarajiwa. Lakini pia tambua kwamba wale waliokwisha tangulia mbele ya haki, si kana kwamba kuna kosa walilomfanyia Mwenyezi Mungu, ilo kosa likapelekea hasira kwa Mungu na kuwachukua haraka. Duniani sikana kwamba kuna jema ulilifanya kumfikia Mwenyezi Mungu nikapelekea furaha kwake na kukuacha kuendelea kuwepo katika maisha yako. Isipokuwa wale waliokushaondoka muda wao umefikia, na wewe muda wako ukifikia utaondoka. Epuka majivuno, acha dharau, acha kiburi. Kikubwa yafanye ambayo atakokufaisha huko akhera. Sote ni waja wa Allah na kwake tutarejea. Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.